Thank you very much, Governor. Mimi nilikuwa na sana najua nimeleta rambirambi zangu, lakini kidogo pale karibu nichelewe kufika hapa. Kiambia kijana mdogo Malala ya kwamba nimekuwa katibu mkuu kwa muda mrefu sana wa vyama vya wafanyikazi. Na yeye ni katibu mkuu wa chama kinachotawala cha UDA. Siri nimemwambia asonge kwangu nimwambie. Asiposonge kwangu nimwambie, mimi ndio nilifanya yeye eta. Na wako na toka hapa. Mimi nilifula nikafanya Savula wa deputy governor wa huyu. I negotiated na huyu. Kamwambia usiende kwa hii utapata. Sasa nawaambia mambo ya Kakamega nimemali. Don't waste time. Kama una logistic, kama una need. Pole sana kijana yangu Renson kumpoteza mama. Mama, mimi namshinda tu na miaka miwili. Yeye ni mtu wa rika yangu. Na ndio kwa kila siku mnasikia wengine wakikuja nawaambia nyamazeni, nilienda danzini na mama zenu. Mnipe heshima. Mama, umepoteza mtu wa maana. Huyu wakili Shitama nilijulishwa kwake na marehemu Walter Otieno, mtoto wa Magoti. Baba yake alikuwa gavana wetu wa Kakamega. Na akatufanyia kazi mzuri sana kama wakili. Sikujua kutokea kwake tutapata pia kijana mzuri kama wewe. Kijana clean, committed to your work, and an upright person. Na uendelee hivyo, the age is on your side, utaenda mbali. Mimi nataka kumshukuru sana sana Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Moses Wetangula. And we recognize you as our leaders. There is no vacuum of leadership in this region. Sisi ni watu milioni kumi. Na ni lazima tujiangalie na tuwe pamoja. Na pia hatuwezi kuzuia wengine ambao wana opinion tofauti. Kwa ajili Mbaluya kwa kawaida ni mtu wa demokrasia. Mimi najua sana pahali tunaenda na pahali tunatoka. Sisi tulikuwa na Wajakoya katika Azimio. Lakini kwa ajili tulikosa strategy na logistics. Tulipoteza. And we must accept that. Na mkisha poteza, mnaunga wale waliopata. Sio kwamba wamejua. Because of unity of the country, and Kenya is bigger than any of us. Na sisi tunaunga hii serikali mkono. Na si kuunga tu kwa maneno. Kuunga kwa kuchora. Mkitaka kusaidia William Samuel Ruto, ni lazima muwe watu wa logistics. Pana kusema ama mwambie governor asimame hapa aseme publicly. Doesn't work like that. We know where we are going, I know where we are coming from. Najaribu kumpembeleza Mheshimiwa Moses Speaker wetu na Prime Cabinet Secretary wetu Musalia Mudavadi ya kwamba tutakuwa na Buhungu 3. Kama wanakubali itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa Disemba mwaka wa 2026. Action kali. Na hiyo yote tutakaa na hawa pamoja na wabunge wenu wote. Na siwezi kuwa katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi sio hapa peke yake, wa kimataifa natambuliwa. Na pia kule kwa International Labor Organization, tuko na uchaguzi tarehe 10 mwezi wa June. Weka radio yako sawa sawa. Mimi nitachaguliwa kuwakilisha eneo la Afrika mzima, this continent. And ndio naambia the upcoming young politicians, be smart, have strategy, na mtapata. Na ukisema sana, tulikuwa tunaambiwa tukiwa watoto wadogo ya kwamba ukimtega ndege na unaongea sana, hata ukifika pahali wametengeneza moto pale wanapigia chakula uanze kusema nimetega ndege huipati. Mimi nataka kushukuru wale mawaziri wamefika hapa. Sister Aisha Jumwa alinikaribisha kule kwake Kilifi. Mimi ni mmoja wao. Nilikuwa nafikiria sister utasema hayo hapa.
Mimi niko na boma kule, nasomesha watoto ya huko. Mimi ndio niko na watoto wengi sana kwa secondary kuliko wabunge wengi wa area hiyo. Na pia Moses Kuria hakusema hapa. Moses Kuria tulikuwa tunawasiliana wakati wote akiwa katika chama cha UDA akipambana. Ananiambia wewe chapa huko na mimi na chapa huko. Na yule atakayepata protect mwingine. Na indeed Moses did like that, and Moses has never forsaken me. He has always stood with me. Mimi nataka kuwashukuru watu wetu wa Western. Nasema tu pole, kitu kimetuleta hapa sisi sote ni kusema pole kwa kijana. Kijana tuko na wewe, tutakuwa na wewe, but you must always remember your mother is your mother. Your mother is not just a woman. It will take you time to come on terms. Kama iko mboga zingine mama alikuwa anakutengenezea sana na mke wako hajui, mwambie pole pole. Ukitaka ili to remember your mother, umfundishe vile hizo mboga zilikuwa zinapigwa. Akikupigia unamkumbuka mama. Mimi ni mzee hivi, nilipoteza mama yangu, lakini wake wangu wote wawili nimewafundisha vile mama alikuwa anapika mboga, hasa yule nyama ya kuchanganya naendelee ikhubi nakuja pamoja. Unajua kisasa mnaweka nyama kando, mboga kando, sasa hizi vitu zingine vimepikwa tofauti tofauti. Utasidi kupata chakula cha mama kupitia kwa mke wako, and transfer your 100% love to your wife, and you will have everything that your mother used to do for you. God bless you people. Waluya, we are okay. We have our leaders, we recognize them, they are deep. Atuende pole pole na tutapata kile mnachotaka. Kinataka kuwasihi ndugu zetu kutoka hapa. Tuna chairman wetu wa bunge, wanashinari, na pia ndugu zetu ambao wanatoka Busia, tunafanya nao kazi pamoja kule. Governor Otuoma ametoka. Juzi nilikuwa kule nikapeana sound warning. Msicheze mtu yeyote anayetoka nje, asicheze na elected leaders wa Western. Kikapu kimewekwa, kiko katikati ya huyu Moses na huyu Msalia. Kikapu yuko hapo katikati, which will protect our leaders in this area. Can disclose that one for you without fear of favor. But I want to thank all of you. Wakuja pamoja kumkumbuka. Sisi tuko pamoja, vijana tuko nao wengi, na tunataka pia tupate leadership siku zijazo, ili hao watoto waweze. Bila mheshimiwa Mwanga alisema kama hamna utawala, mnaenda begging, mnaenda kuomba. Na mkiwa nao, nilisikia sijui nani alikuwa anasema mambo ya wale watu walipata kufundishwa kama walimu miaka mingi na wajapata nafasi, na kuna parua zinapeanwa. Usilalamike kwa ile inapeanwa, angalia ile haijapeanwa. Sasa sisi tutafuta ile haijapeanwa, tukipata pia tutampa hawa vijana wetu. And that will only happen if we keep on united, tukiwa chini ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Tumsaidie atamaliza tamu yake. Mimi, for your information, I'm going to be around for so many years to come. And I will have to help you. Because niko na history nilifanya na mzee Jomo Kenyatta. Ukiangalia, nimeposti kitu ya 1981, nikiongea mambo ya wamama kama young labor leader. Nimefanya na mzee Moi 24 years. File yangu akawachia Kibaki. Nimefanya na yeye. Hiyo file Kibaki akampa Uhuru Kenyatta. Amekaa nayo. That file he has handed over to William Samoei Ruto. Na anangojea tena ku hand over to the next president. So I'm going to be around with you for some times. I will be in a position to assist your leaders to protect our image and our region and our people. May God bless you. Mungu awasaidie na muwe pamoja. Governor Barasa, do your work undeterred. Kati election bado uko mbali. You have a lot of popular leaders in this area. Kuna Mama Elsie, yeye rafiki sana ya wake zangu. Asi msikizane pamoja. Saa ingine anakupata tu ukiwa kwa jikoni, mfanyikazi yake ama wewe na mzee wake mnakula chakula na yeye alikuwa iko nje. Anashangaa, huyu mimi ningelitaka hii kiti ya governor. Lakini governor anakujaga kwa jikoni yangu kula chakula.
anakuwajia kitu pole pole. Don't create an enmity. That is how Marehemu Wilson Mukuna managed to get the late Musari, the late Moses Mudamba Mudavadi kama chairman wetu wa KANU. He went and ate with all his enemies and enemies wa mzee Marehemu Moses. Na tukawa ndio hii unity tunaenjoy paka saa hii mheshimiwa Musalia. It came from there. To talk very well, to move closer to your enemies, to share with them the little you have. And that is what I do at work, my workplace. Ikifika kwa election wanasema hapana. Francis huwezi pinga eh. Because ukiwa na shida unampata hospitali. Hata kama unapinga eh, unatukana eh, utampata nyumbani na kuja kutembelea. That is the only way to disarm your future political opponents through peaceful means. I thank you all. Asante sana mzee wetu.